Nataka nipongeze sana kitendo ambacho kimefanyika katika taifa letu tarehe 9 kupitia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta, the President of the Republic of Kenya. Na mimi nataka niseme ya kwamba wanampenda Mungu. Ndio maana wakaona afadhali turudi, we shake hands na tuseme we don't want to live in pieces but live in peace. Nataka pia nimpongeze Mheshimiwa Deputy President ambaye tuko naye hapa hivi leo. Ni mtu ambaye anampenda Mungu sana. Na nafikiri hisia zake zilikuwa zinamuuma. Akisema nitafanyaje mimi ili dadangu Aisha tuwe pamoja. Akisema nitafanya nini mimi ili huyu kakangu Alimbogo na wale wengine wote kutoka Coast tuwe tumeshikana hivi. Na kakangu kakake hapa ambaye yuko hapa. Ni mapenzi ya Mungu. Anampenda Mungu na alivunja kimya. Akasema lazima nipende dadangu na kakangu. Na leo mnatuona. Labda watu wamenipigia makofi sana kwa sababu alikuwa anajua huyu Aisha vipi? Mbona na Ruto? Nataka niwaambie it is now waters under the bridge. Yaliyofanyika mimi na Ruto liwekwa ndani. Siku ngapi? Siku 4. Yeye akitetea Uhuru Kenyatta, mimi nikitetea Raila Odinga. Lakini tunasema it's a point of no return. Sisi tunasema Mheshimiwa Mvuri nani Muruto amesema mimba ilifungwa ikazaliwa tukapata labda mtoto ambaye hatukuwa tunamtarajia, lakini ni mwana, lazima tumkubali. Mimi nataka niseme hivi ndugu zangu wapendwa ya kwamba sisi tusidanganyane. We cannot stop the idea which time has come. 2022, God willing, is William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie safari imeanza, tumeshazungumza na sisi tunaendelea. Ikiwa kweli walikuwa wana imani na Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Uhuru, kama kweli walikuwa wameshikana kikweli, then hakuna sababu ya kuintimidate watu wengine kwamba tusishikane na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Ruto, tutakusaidia kuhakikisha agenda za Jubilee, zile the big four agendas katika nchi hii. Labda wengine tungekuwa vikwazo, lakini sasa milango iko wazi. Maendeleo kwa haraka.